Kwa lengo la kutatua mizozo ya kisiasa inayoendelea humu nchini, Rais William Ruto leo hii aliitisha kikao na wabunge ili kutafuta suluhu ya uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, swala lililoibuliwa na mrengo wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Walijadili jinsi watakavyopata maelewano baina yao na mrengo wa upinzani Azimio la Umoja.